njoo kwanza. Salamu baba. Nikajua kama yani anaumwa kansa au mafindo findo kumbe ukimwi tu kitu kidogo tu bwana mimi nilikuwa namtaka. Unamtaka? Unashangaa nini na wewe unakuwa kama ujongezi? Babu mambo yako hujaacha tu. Mambo gani na wewe? Simeelewa mchigo bwana. Niacheni malize kwa na ukimwi. Mwite mwenye mzangu mimi si. Kana kusema kwa mama nimemwita mwanaume bure. Mtu kaka ana tabia hiyo? Ana tabia hiyo huyo. Ndio. Ila kasinjia kunisema, mimi sikuwa kidogo. Mama cheupe. Cheupe. Choo basi kwanza na we. Ha mtoto, choo kwanza na wewe. Unajua sikiliza, naisikia aibu. Yesu! Akia Yesu, mimi nasikia aibu. Mimi unajua nasikia aibu. Wewe acha. Mimi nasikia aibu ni basi. Sasa kashafika, mwambie ulichotaka kumwambia. Wewe naye bwana unakuwa kielele kama bao la kwanza. Kulia ipo ipo. Unakuwa kielele, leo nimekuita wewe. Sema muita huyu. Cheupe. Nakusikiliza. Ujue mimi nilipopita moyo wangu ulifanya pa. Mimi nakwambia ukweli, mimi nakusikiliza basi, mimi nakupenda. Nataka tukalale kabisa. Ndio namuelewa. Simuelewa hata kidogo. Sasa unashangaa. Mbona shangaa mimi nimekwambia wewe, mbona kwake yeye simemwambia huyu? Hata umwambie mbele yangu, usingemwambia peke yake. Na usisiri na wewe ujifanye kama upo hapa. Niko naongea na huyu. Mbona jifanya kama wewe unaweza? Mimi naweza, wewe nitake uone kama mimi mimi nitake niambie tu lolote hapa. Kwanza wewe sikutaki. Ndogo wangu, hebu mjibu unachomjibu sisi tuondokezee. Tunaona tunatema mambo meusi tu hapa sasa hivi. Kwanza siongea na wewe, naongea na chama. Sio sisi sana babangu. Baba yako ni sio kama mimi tofauti na baba yako bwana. Mimi. Uje na wako na nani uzao wako naletea mimi na huyo. Hiyo imekuacha mama. Tu vipi dada? Imekujaje hiyo mama? Mimi nishakwambia mimi nakupenda. Katafute size yako. Yesu. Kwa hiyo mimi unitaki? Sikutaki ndio. Haki ya nani? Yesu wa hororo. Akia nani unitaki? Wewe mwanamke unitaki? Wewe mwanamke mwenye picha kubwa kama sanamu ya kule posita. Wewe mwanamke unitaki mimi? Mimi unitaki wewe? Mwanamke gani unakoamwe wewe? Mwanamke ukitaepea kama natepea. Mwanamke mfanani na roho. Yesu. Mwanamke mzuri na roho mbaya. Mwanamke mgani huyo? Mzuri hata anapiga sufuria. Mwanamke mgani uzuri wote unatembea kwa miguu kutoka buza hadi hapa. Mwanamke gani wa kila kochocho ni wewe? Mimi nishakwambia nakupenda mama. Nakukunda wewe. Kwa nini utaki ulikubalia? Mwanamke gani? Kwanza mwanamke gani una meno 46 mdomoni? Mwanamke gani wao unabaki hata namba 45? Wewe mbaya kabisa wewe. Mimi ni kelele changu mimi kukupenda wewe mama. Mimi nakupenda mama. Nakukunda. Nakukunda chane. Wewe mama mwa ndani acha kelele kuhusu. Mimi nakupenda wewe. Nakukunda. Sabadili. Nitakuroga.